can jump, we yeah. will. Mm-hmm. It's complicated. Yeah, it's Let's just say it's complicated. Mm-hmm. Alafu, mm-hmm. you know what? Mm-hmm. I just lost my trail of thought, but ndakwambia kitu nilikuwa nataka kuambia umeni capture but of but that. Let's just focus on the winning. Yes. Oh, nimekumbuka kitu nilikuwa nataka kusema. Mm-hmm. Now people are saying tupatiwe holiday. Yeah, ya Kipchoge, breaking the world record. You people, you love holidays too much. Is it Matiang'i you were to ask? Uh-huh. Yeah. Honorable Matiang'i, please, from behalf of KBC and DJs, uh-huh. we want a holiday. What wa kunywe? Party after party. Sasa si to hold story a party kidogo, yeah. so that we can talk to our next guest. Oh, yeah. Yes, so I have my next guest in studio. He goes by the name Manana J. Yes, karibu sana. Asante, asante sana. Wewe hauko in that mood. Naona hujachangamka. Si changamke kidogo. He's in shock. He's in shock. You're in shock. Unajua mtu kuvunja rekodi kwa namna hiyo, kukimbia against time, si kitu rahisi sana. Yeah. So yeah. bado na angaza. But you're taking, you absorb. So tuambie wewe ni nani? Kwa majina naitwa Manana J. Joseph. J stands for Juma. Na natokea sehemu za Kitale lakini tuko huku Nairobi. Shamba la mawe kulimalima kiasi. Mbona unaongea kama Mswahili kutoka Mombasani? Yeah. Ni vile Kiswahili kwa damu tu. Nilipenda Kiswahili sana kwa high school. So ni hivyo. Okay. Haya. So I want you to talk about umefanya nini professionally because you have graduated ume graduate with a degree, right? Yeah, in engineering. Yeah, engineering. Wow, that's great. Nimefanya electrical and electronics engineering, but nime specialize kwa telecommunication. Kwa sababu ukifanya engineering kuna options kadhaa, so nikafanya telecommunication. Unajua engineering iko in this world, music iko in this other world, like they are two separate worlds. How do you bring them together? Yeah, ni kweli lakini unajua ukuja upande wa muziki labda ni talanta. Na masomo labda ni ile profession tu kwamba ulipenda niwe mtu fulani kwa maisha na nikafanya hivyo. Kwa hivyo muziki ni talanta ambayo nzaliwa nayo. Mamangu alikuwa anaimba kule zamani kwa church village alikuwa yeah, ni village celeb kwa master kule. So sisters zangu pia wanafanya muziki lakini labda ni ile ya kuimbia kwa nyumba tu. But sasa mimi ndio nikaamua kwamba ilikuwa ndani yangu sana. Nikasema kwamba nitachukua mkondo huo. Yeah. After kuanza music hauja inspire sister kuacha kuimbia kwa bafu? I think Santa inspire zaidi kwa sababu unajua wameanza kuona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kufikisha mahali fulani. Kwa hivyo najua itawapa challenge siku moja labda waingie studio pia wafanye jambo. Is there a kuna relation ya wewe kufanya gospel and your mother being leader wa choir? Naweza sema kwamba unajua sehemu ambazo umezaliwa ukakulia kule labda ukasomea kule na kwa familia yenyewe jinsi ambavyo familia ilivyo ndio itakufanya kwamba ufanye jambo fulani. Kwa hivyo mimi nimelelewa katika familia ambayo ni Wakristo, kanisa kila siku, kumsaidia dad kule church. So hiyo ikaninispire sana kwa sababu huko ndo nimekulia na you can inspire to find a gospel. Yeah. You have how many songs have you recorded so far? Videos, like a complete song. Video I can say that it is three videos. But audio nimefanya nyingi sana. But tupatie number. Audio nimefanya around 15 up to now. 15 ambazo ziko complete, ziko mastered ni around hizo 15. Na zingine bado naendelea kufanya. Yeah. So those 15 songs bado unataka kuzifanyia video ama hizo zilikuwa zile za trial and error? Sio za trial and error. Unajua mimi nilianza muziki niliandika wimbo wa kwanza 2007. Yeah. 2007, then nikakaa around 6 years 2013 ndio nikafanya first recording. 2013 first recording, first video nikafanya 2017 after 4 years. So ukiangalia ni process ambayo ni process refu. Kwa hivyo 2017 first video, 2018 video nyingine, alafu 2019 video nyingine kwa sababu ya masomo. Na tena nilikuwa siasa campus kule. So nilikuwa sijapata muda sana kuingia kwa studio. Siasa, engineering, music, my friend. Yeah, tunafanya wote. Yaani ni vitu they are not related, yeah. But unajua siku hizi so many politicians, no, artists, they are moving from kukua wasanii into politics. Yeah, true. Yeah, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Ukiangalia kama kina yule mbunge wa Mikumi Tanzania, Professor J, ukiangalia yule wa Uganda, pia wote tu ni wa mziki, Jagwa, wanafanya mziki na pia siasa kiasi. Yeah. So wewe eventually utaingilia kwa siasa kabisa? I think uongozi kwa damu tangu nizaliwa hadi saa hizi nimekuwa kiongozi kila mahali. Na
Machakos University nilikuwa vice president. Mm-hmm. So najua kwamba tukitoka huku nje pia tutaingia tu kwa sababu kama iko ndani itakupush tu kwa the inner drive to itakupush na ufanye kitu. Uh-huh. Yeah. And being a politician, acha niulize tu swali. You know politics, it's not the cleanest game, it's a dirty game. Mm-hmm. Politics na wewe unafanya gospel. You know kuna vile your morals need to be right ndio ukwe unafanya gospel na bado ukwe like a good politician. Unajua kuna mahali kwa Biblia inasema when the righteous are on power the people rejoice, mm-hmm. but when the bad people are on power the people cry, unaona? Yeah. So that means kwamba the nation it mm-hmm. needs people mm-hmm. who are righteous mm-hmm. and who knows what is right and what is wrong. Mm-hmm. If you see that in our country maybe issues about corruption mm-hmm. and everything mm-hmm. Ni watu ambao kuongozi ambao labda hawana zile moral, good moral mm-hmm. ya kujua kwamba ama zile maadili ambao walipata kanisani mm-hmm. ya kuonyesha kwamba kuiba ni mbaya, unaona? Kwa sababu Biblia inakataza kusema kwamba inasema kwamba usiibe, unaona? Mm-hmm. So uongozi unataka watu ambao wana maadili mema. Yeah. Na maadili mema yanapatikana kwa watu ambao wameenda kanisani labda kwenye msikiti mm-hmm. wanajua kwamba jambo hili ni mbaya kufanya. Yeah. Ya kitu kama hiyo. True. Uh-huh. Yes, we need politicians like you. Mm-hmm. Thank you. Wenye, watu wenye, you know, they care about the people. Exactly. And they have straight morals. Unajua mimi nasema kwamba mambo yote yapangwa mbinguni. Kwa hivyo akipangwa mbinguni duniani wanipakulia wasema kwamba hili ndio lako Mr. Kata. Take the dish. Yeah, hiyo ni kweli. Nitachukua. Aha. Bado una practice engineering? Bado na practice engineering. Nafanya kazi kuna Nairobi tu. So bado sijaacha kwa sababu unajua kufanya muziki mimi sina manager, sina nini sana ni bimo yeah. So si full time. Kwa hivyo lazima ndio nimesema kwamba Nairobi tuko kwa shamba la mawe kulima. Unaona? So lazima tukazane kwamba upate kitu ndio yake kwa muziki tena kwa sababu muziki ni investment. Mm-hmm. Lazima ufanye kazi upate yule do ndio ingize kwa muziki tena. Mm-hmm. Yeah. So among engineering, politics na music, if you were to drop one, which one would you drop? Nikisema uambiwe hiyo achana nayo kabisa, focus on these two. Tutakupatia hata kama ni pesa, tumekupatia funding. I'm giving you funding. Niko na account mahali nataka kupatia Manana J, but nakupatia options mbili peke yake. Between the three, which one would you drop? Nita drop engineering. Nita drop engineering. Tunaona wenye walienda kusoma juu ya mzazi. Mzazi alisema endo kasome. No, certificate ikarudisha nyumbani. Certificate ndo hii, shika. Nimemaliza. Anyway. Why? Kwa sababu unajua kuna kitu ambacho unafanya una feel uko sawa. Tuseme kwamba wewe kama kazi ambayo unafanya hizi. Labda ukiamka asubuhi useme kama naenda studio una feel uko sawa. Ndio ni kama mimi tu. Yeah. Kuna time niko na producer studio na feel kwamba this is the thing ambayo nafanya tu bila kusukuma, unaona? Na kisa unajua sema labda job kuamka saa moja kwenda kwa ofisi labda ugombane na boss, unaona? Yeah. Vitu kama hizo, lakini sasa unajua muziki ni ile inatoka ndani, kujituma kutoka ndani, unaona? Alafu sasa unajua masomo ni ile skills ambao umefunzwa zile books, theory, practicals, ni zile ambao umefunzwa, lakini muziki inatoka ndani. Hiyo ndio tofauti. Na unaona hata mtu kwamba akifanya jambo fulani kutoka ndani anafanya kwa ukubwa sana kuliko kitu ambacho uliekelea ufanye. Wewe mamako akikwambia kwamba osha vyombo utasikia vibani kama anakuekelea, but ukiamka mwenyewe tu osha vyombo unapata kwamba unafanya kwa uzuri. It's true. Yeah, ndivyo. So tunaweza sema clearly you're passionate about music na politics. Yeah, music na uongozi. Uongozi basi. Uongozi. All right, sasa let's get into the music a bit. Yeah, and sure. Nataka utuambia about your latest song and you umetuletea leo. Latest song ambayo nimefanya inaitwa Ipo Siku. Yeah. Nimefanya na mwanadada ambaye anajulikana kama Maureen. Yuko wapi? Ulimwacha wapi? Maureen. Yuko Machakos. Yuko Machakos. Next time tutatembea naye. Yeah. Nimefanya na Maureen Mtua. Najua wimbo nilikuwa kwa studio na nikafanya, then producer akaniambia nita producer Joe Asaf Records pamoja na Dafari. Wakaniambia kwamba chorus nataka mwanadada yake chorus. So kajaribu kuangalia kasema kuna binti ambaye anaitwa Maureen tunamjua anaweza fanya chorus. So vile anafanya chorus kwa I can voice peke yake. But vile aka voice nikamwambia hapana, unaweza kama umeka voice kuna verse pia unaweza kama moja. Yeah. Na akaka moja tukafanya pamoja, waka master song. Ya kwa sawa tukafanya video shoot ya kwa sawa na New Manual Pictures. Wakusaidia na undiko na mambo ikakuwa sawa. Nice. Ndio nimeleta hapa siku ya leo. Yeah. Yes, na tutakuwa tukisikiza tuone kama kweli umedeliver. Kweli kweli. Asante. And inspiration ya kufanya Ipo Siku, what was behind that? Ukiangalia kwa Ipo Siku inasema kwamba nilitoka Kitale kuja Nairobi kutafuta mali. Yeah.
So nilikuwa najaribu kuangalia kwamba labda tunakuwa na tamanio kwa maisha kwamba nataka kitu fulani. Lakini labda umekazana kuanzia nursery hadi standard labda hadi university 20 years kwa vitabu kutafuta maisha tu. So inafika mahali unaona kwamba mbona nikazane 20 years kwa vitabu tu kutafuta maisha ambayo labda niishi vyema. So niko jaribu kuambia Mungu kwamba najua kwamba umenipangia mambo mazuri na iko siku nami nitafanikiwa. Iko siku nami nyota yangu itang'aa. Iko siku nami jua yangu itachomoza. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuambia watu kwamba usikate tamaa kwa jambo lolote. Kwa maana iko siku. Najua hata wasanii wengine kama mimi watu wanatamani kwamba labda nitoa wimbo leo, kesho ni kwa interview, kesho ni kwa, lakini si hivyo. Kwa sababu kuna siku ambayo Mungu amepangia. Sure. Sisi zote kwenye foleni tunasongea. Kwa hivyo ukifika wakati wako, basi unapewa yako, unasonga. Yeah. Unawaachia wengine pia wanaingia kwa line. Okay, that's nice. Yeah. People should know that. Sindio DJ Russian? Yeah, very usikimbie na time. Yeah, usikimbie. Pressure ya society. Nafundishwa subra. Subra ya vuta he. Yeah. Najua pia ni mjuzi wa Kiswahili na wala. We say. Yeah, so watu wakitaka kupata ngoma zako other than ipo siku wanaweza pata wapi? YouTube ni Manana J. Ukiingia pale YouTube usearch tu Manana J itakuletea at least zamani ilikuwa ukisearch upati. Yeah. Sikuzi at least ukiandika Manana unapata. Inakuletea Manana J. Yeah. YouTube ni Manana J. Instagram ni Manana _ J. Alafu Facebook ni Honorable Manana Joseph. Facebook. Yeah. Okay. Patia watu your final thoughts so that we can tunaweza sikia your new song. Kamera nyumbani ni gani? Kamera nyumbani ni ile pale. Okay. Ningependa kuambia kila mtu ya kwamba kama ningesema tu kwamba kuna siku mambo yote yatafanikiwa. Kwa hivyo labda wewe unaona kwamba mambo ya kui mema, mambo ya kuendea vizuri, but just know that one day everything will be fine. And I like to big up my producer Joe. Najua kwamba yeye pia anafuatilia kipindi, my mama kwa nyumbani, Jen na dad John, wanto Jen John. Na wagotea sana na bro yangu ambaye ananisupport sana Alex, tuko na yeye huko Nairobi. Otherwise kwa wasanii ambao wanachipuka pia na kuibuka kama mimi, ningependa kuambia kwamba mjue kwamba tu ni zile nishati na nguvu ambayo unaweka kazi yako ndio itafanya kwamba watu wakukubali na wakubali muziki yako. Kwa hivyo mbarikiwa sana na muendelee kunifuatilia, subscribe kwa my YouTube channel na Mungu atawabariki sana. Asante. All right. Thank you. So unajua at one point ungetaka kuwa mzazi. Ama pengine wewe ni mzazi. At what age ndo unaacha kulea?